Mwanamke anahitaji kusikilizwa. Mwanaume unapofanikiwa kuonyesha tabia ya kusikiliza hisia za mwanamke bila kumwingilia wakati wa mazungumzo, kumkosoa au kumfokea na kumlaumu, unampa zawadi nzuri sana kwake inayomfanya ajisikie vizuri. Kadiri unavyomsikiliza kwa umakini zaidi, hata kama unajua kuwa anachokiongea hakina maana yeyote na hakiwezekani, kwa upande wake yeye hujihisi kusikilizwa na kueleweka zaidi. Hali hii humfanya azidi kuweka imani yake kwako. Katika maandiko matakatifu, kanuni hii ndiyo iliyomfanya Ibrahimu aonekane shujaa wa moyo wa Sara katika nyakati zote za mahusiano yao. Kuna wakati Sara alizungumza maneno ya kukera na kumfadhaisha Ibrahimu, lakini Ibrahimu hakuthubutu kumwingilia Sara katika mazungumzo kwa kujibishana naye, kumlaumu, kumkosoa au kumfokea. Alitumia kanuni ya kumsikiliza. Wanaume wanapaswa kukumbuka kuwa wanawake huzungumza kuhusu matatizo ili kuwa karibu na sisi, na sio lazima kupata ufumbuzi. Tuzidi kujifunza na tusichoke kujifunza.